Hii ni filamu bora sana kwa mwaka 2025 yenye historia ya kweli ndani yake. Kwenye kazi watu wengi wanazofanya kuna changamoto nyingi sana wanakutana nazo. Ukikaa nao karibu, jaribu kuwatia moyo, maana yaliyomo ndani yao yanatisha. Filamu hii imeongozwa na director ambaye anaitwa Alex Parkson. Imeandikwa na Parkson, Mitchell Lasford pamoja na David Brock. Starring ni Wood Harrison, Simu Lee na Finn Cole pamoja na Cliff Turris. Hii ni filamu ya kweli kabisa iliyotokea mnamo Septemba 19 mwaka 2012 huko Bahari ya Kaskazini nchini Marekani. Sasa kwenye movie leo nataka nikupe historia yake ili uweze kuitazama. Movie kali sana kwa mwaka 2025. Jina langu naitwa Bongo Tech 255. Nachotakiwa ni kwenda kuitazama video hii mwanzo mpaka mwisho. So bila kupoteza muda, ready start. Hii ni filamu ya kweli kabisa, nimekwambia ilitokea mwaka 2012 Septemba 19. Sasa kwenye movie story inaanza hivi. Kulikuwa na bomba moja la mafuta lilikuwa limepitishwa chini ya maji kwenye kina kirefu zaidi ya mita 800, sawa na viwanja 8 vya mpira. Sasa kuna meli inabidi ikachukua mafuta kadhaa toka kwenye bomba na kuweka kwenye meli. Kwenye meli kulikuwa na jumla ya watu 127, ila wazamiaji walikuwa 9 tu, ambapo kulikuwa na makundi matatu, timu A, timu B na timu C. Sasa balali mwakuta timu C ambapo kulikuwa na kijana mmoja ambaye anaitwa Chris, David pamoja na Duncan. Duncan ni mzee mwenye umri wa miaka 50, hivyo ni mzoefu sana kwenye kupiga mbizi chini ya maji, tena kwenye kina kirefu, tunaita diver. Kwenye safari hii aliamua kuachia vijana wake wawili, Chris pamoja na Dave. Wakati mnajiandaa na safari, huwa kuna chumba fulani mnaingia kama wiki, mnakaa ili kuweza kuzoea hali ya hewa ya humo ndani. Ikitokea kukaa na changamoto yoyote, basi muweze kusurvive kwa staili yoyote ile. Okay. Sasa siku ya tukio bwana, Dave na Chris walishuka mpaka chini ya maji fresh kabisa kuweza kuweka mitambo sawa chini ya maji kwenye bahari yenye kina kirefu zaidi ya mita 800. Wakati wanarekebisha, kulitokea na dhoruba kali sana iliyopelekea Dave na Chris wanapaswa kurudi juu haraka sana. Kumbuka wako mita 800 chini ya maji, alafu wanahitaji kwenda juu haraka sana. Baada ya hewa ya pampu ya oksijeni kukatika, ikabidi warudi juu haraka na dakika chache tu. Lakini katika kurudi juu, Chris kuna nyaya ilikatika na kumpelekea kurudi chini zaidi ya mita 1000 kwenye kiza kinene na baridi kali. Alafu kwanza waza kabisa, yuko chini ya maji, kiza kinene, baridi kali. Sasa kizaza kinaanzia pale ambapo ule mtungi wa hewa yake oksijeni aliyokuwa anaitumia umekata. Yani Chris yuko chini ya maji, ulikuwa umbali wa dakika zaidi ya mita 800 au 900 1000, alafu zimebakiza dakika 10 tu hewa ya oksijeni ambayo aliyopewa kwenye ule mtungi ukate. Inabidi arudi juu haraka. Hakika watu wote waliokuwepo kwenye meli walijua Chris ndo basi tena. Yani kijana mdogo ndo kwanza kazi yake ya pili anakwenda kupoteza maisha kirahisi hivi. Chris mtungi ulikata hewa akiwa chini ya mita 300. Ikabidi sasa atumie pumzi zake mwenyewe binafsi ili aweze kurudi juu. Hii ndo story tamu sasa ilipoanzia. Ni story ya kutisha ambapo Chris aliweza kuzimia ndani ya maji. Watu wote walijua Chris amefariki. Ndani ya dakika 25 walizopambania uhai wake, Chris akakata moto kule chini ya maji. Okay. Sasa timu yake ilitabidi iondoke, lakini ikasita baada ya kusema kwamba hapana, hata kama Chris amefariki inapaswa kurudi kwenda kumchukua. Hapo ndo story tamu ilipoanzia. Sasa ni bonge moja la movie ambao kwa mwaka 2025 naamini utaweza kuitizama na kwenda kuenjoy. Unachotakiwa ni kwenda kuidownload hii movie au unaweza kuitafuta kupitia WhatsApp channel yetu ambao kwa gharama ya shilingi 1000 tu utaweza kujipatia movie kali. Jina langu naitwa Bongo Tech 255 kwa masuala mbalimbali ya teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Sasa kwenda kulike hapo, subscribe, kucomment na kushare ili uweze kujifunza nasi. Asanteni na natakia siku njema.